You, but as a child, wanted to know so many things. He used to ask me any question, and I used to reply him honestly. Growing up, Hubert was very obedient, but very playful too. Abo kwanza ni Toto. Abo jina yake ukweli ni Toto. Abo alikuwa mtu mwoga kati ya mademu, confidence iko chini. As I finished school, I wanted to be a full-time artist, like portraits, sculptures, stuff like that. But I'm into music now, and I think that's also an art. Akianza ilikuwa ni ilikuwa Khalif kwa ngazi aki yeye na Clemo na Jua Kali wakijaribu kutoka hapo jo sanii kaanzaga complete yani.